Ujambo mtazamaji wa Kurunzi ya Tana TV. Tafadhali bonyeza subscribe kisha endelea kutazama video hii. Shukran kwa kusubscribe. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ndio uchaguzi yangu ya saba kama candidate. Na unavyoona hapa kuna amani ya kutosha. Kuna sehemu ambaye hiyo ninio kufika kupiga kura imechelewa kidogo. Sehemu kama Kipao, sehemu kadha, si mingi sana. Kuna matatizo ya network. Other than that, peaceful. People are voting freely. No problem. Thank God. Yes. Mimi ni kuti Tarariba. Tarariba is so far so good. Kuna security ya kutosha, kuna amani ya kutosha. Wakati watu wanajumuika hivi incidents kidogo kidogo ya hapa na pale haikosekani. Generally, it's very peaceful. Kuna interferences, watu wanakuja wanagangana kununua jamii yoyote. Ni vizuri kwa hapa kwa wazee na akina mama wa jamii. Hii hatustahili kuzungumza na media ya watu. Hatakuwe haki ya hiyo watu. Hii ni haki msingi. Ni amila yetu, desturi, imani yetu. Watu kama hao, kuna jamii ambaye ni viwete, wengine wana mimba, wajawazito, kuna wazee miaka 30. Tunafaa kuwahurumia. Hii ni desturi, hii ni mila.